natamani ila una gharama zake. Hizi faili hapa ninazo zina majina yangu. Hapo tu ndo namshukuru Mungu. Hilo ni la kwako baba. Ni la kwako. Uthibitisho upi unaotaka wewe? Lazima huyu Moshi alipie gharama ya uhuru ya marehemu babangu. Ungependa kuitwa mkwe wa jangili au mkwe wa bedui? Kuna siku hata kanasiri eti ananitukana ananiambia eti nywele kama umetoka kufufuka. Wewe Sara, mimi nakuta unaongea kwenye gari. Sara, unakwenda wapi? Siwezi nikakuacha umpige mwanangu mbele yangu. Nisikie Jamila, nimekuvumilia sana. Nimetosha sasa. Uhuru natamani ila una gharama zake. Kikweli natamani. Uhuru natamani.